Sasa mbona unalia kukaa dirishani? Hivi kaka Koi, nimekubali kupanda basi, bado nataka ukae dirishani. Shafi, kwa nini unajificha uso? Jesus! Kwa nini unajificha uso? Hivi Koi, Koi, hebu naomba basi nikuongeleshe taratibu. Umeshajua mimi ni nani? Wewe ni brand. Sasa unapojificha hivi sinajificha kwa sababu ya basi. Watu wasinione. Sikiliza. Hapa inabidi tufanye makubaliano tufike Dodoma, ushapanda. Ushapanda. Tufanye makubaliano tufike Dodoma. Anayekaa huko ndo anayebeba begi. Koi, yani mimi ni blandi. Nishikilie hivi vitu Koi. Bado naenda Dodoma, unajua ni masaa mangapi kufika Dodoma? Utanikera na hilo swala la blandi. Watu wakiniona mimi ni blandi nimebeba shaka zikaja. Utanikera na hilo swala la blandi. Kwani huko kuna vitu vya nani? Lakini mimi si mbona nyamni treat kama msanii? Huko kuna vitu vya nani? Huko kuna vitu vya nani? Koi, namwachia Mungu, lakini siwezi kubeba hiki kitu. Hivi vitu ni vya kwako. Beba twende Dodoma. Koi, nimeshindwa. Tarehe 23 baada ya show utarudi. Utarudi na ndege, sawa blandi? Utarudi na ndege blandi. Sawa, lakini si baby hili. Nimekubali kupanda basi. Na ikiisha show hiyo tarehe 23 tarehe 24 na tutupe. Koi. Sasa una vitu vya blandi vitupe. Koi, naomba nishuke niendelee na maisha yangu Koi. Shafi, unashuka tena? Koi, nitaenda kuperform hata kwenye show za wanyama. Nitaenda, nitakuwa Tarzan. Poli, naenda Amazon. Koi, Dodoma siendi tarehe 23 mimi si perform. Wasanii na kwaje wasanii? Wasanii ni nini shida? Shafi! Shafi!